mali za wenzao, unamshikisha adabu. Ndio maana dola kuwepo. Unaachaje watu waonewe wanyonge? Wengine wanatengeneza dili, wanajua huyu tukimshtaki Rukwa ataishiwa nauli tu, atatuachia hii mali. Wanajua bibi huyu tukimshtaki Rukwa, tukamshtaki Panga, ataishiwa nauli tu, atatuachia. Hatuwezi tukawa tunaenda vitu janja za aina hiyo, mission time za aina hiyo. Ndio maana mimi napita sehemu nyingine naambiwa mkandarasi huyu hapa fedha alishalipwa mwaka mzima, mradi atekelezi, fedha nayo hajarudisha. Nasema eti tuchunguze. Tunachunguza nini na mtu ambaye tulimpa fedha red-handed? Tunachunguza nini? Eti pelekeni mahakamani, unatuelekeza tupeleke eneo tupotezee muda. Kamata, weka ndani, asitoke mpaka akapige hizo fedha. Ndio, ni mambo ya babaishana, tunapotezeana muda. Ya kufanyana wajinga. Alafu kwamba nane haribu ndo mjanja, hapa hakuna. Ndio. Basi baada ya kuwa nimeyasema haya, hii ilikuwa bashirafu utangulizi. Ningekuwa naongea Kiswahili cha ndugu yangu aliyetokea Pemba, naibu waziri wa maliasili, nasema hii ni bashirafu, ni utangulizi tu. Sasa tuende kwenye mada, tupate kusikiliza watu wawili, watatu, wanne, lakini nimeziona hoja mmeziandika hapo, tutazipokea, nimezipokea, tutazielekezea maeneo zifanyiwe kazi. Najua zimeshatolewa hoja na waheshimiwa wabunge, wawakilishi wenu, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa chama. Sasa tutamuita naibu waziri wa ujenzi azijibu kwanza, alafu tuende kwenye hizo hoja moja. Mheshimiwa naibu waziri wa ujenzi, karibu tuambie kuhusu barabara. Tufungulie mkoa wetu. Asante sana.